Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, maislamu matukufu, ika ule mjiparo pia hari ule mengu wa dunia. Ama dzamsi wano mkirika ule rakama nyese dzani omba, hau wakati morde unu kujouha. Ukaya amba omkiri morde unu, madzuka nipu kushika vua, leo ho uloa umoni, kwa nadama islamu ika ule wale wano wa tuambi. Le hau wakati morde unu, kutashir komuesu afu omkiri unu, ile jiru ufanyise wankura ile ukensu watarehi. Ukaya mba Allah subhanahu wa ta'ala rongama mwenye ukade aham kiri au mwenye ukade asaidia mkiri be Allah subhanahu wa ta'ala waye mwishi adago haria impeho ya madzam suona umkiri de unu madzam suona mwenye ukade wazade kao unuwe swali mkiri ni wako atujarbe ba mtizam hadisi insha Allah. Ewa, salamu alaikum. Simia ni haja. Parmo kirunu lovani. Kiru mengeha pekarsina wangu. Wahu waibe wa shibelia. Mersi shibelia nduwani. Ribe kula wajandiwa. Haribe mwanafondi. Harisaidi. Kiru kubani. Okwezi wana nyanguma islamu ni mesaji ikawo mbe lansi wapia na maislamu ikawo di wajiparisi zao haria dunia mesaji de iyo madzamsu wano wanatana wantui na mneka uduati hao ilibwe hulua sudisha plasini madzamsu wano zindongo na mneka ude zanrisa hustawi hukayamba umkiride unu ita homba wantua kutaha waje wa ufanyisi. Iplasini pia ikawode iliovani wanda kutahawa shavuro umkiri tena uheye ujo ile umkiri ukemlibovu haku okwezi wananyatuma islamu ikawode mjiparo pia harole mengu wa dunia mesajini akarbenzeri mtriye ni kakilawa Allah subhanahu wa ta'ala ikawode amba ushinzi ile arsa idie tarshinri fanyi lagula Allah subhanahu wa ta'ala riliva gis Allah turjale zihairi. Arjia alirike mengonu kwa wanfi kao, duwafanyu wa malago hari ya impevo, basiri nruwao ra estere. Madam suu na mneka ude wanfu waati hao ya mauha huwa sulisha plasini. Madam suu na watu hao nkama ude waati hao mau, kwa wanfi kao suli arbi garla mtanga. Madam suu na mneka ude zinhongo zanawi, awa hatu rjale zihayir. Kuna wantu na mneka o dewati holibwe, wande wantuika o dewasu wali o harom kiri unu watu jarbe baam. Tuzama hadisi ula wane zinongo zini, insha Allah. Kwezi ufundi na mneka o dehazi ya ndrawe sendele ya jeje, wakati morde unu. Inshallah, hawa hatu rjale zihairi, inshallah.